ukona siraru ngapi? Mwantu. Mpaka siraru mbili. Nikuangaza siraru tatu. Ebu endu pime hii. Na usipupu tena kwa siraru na kununulia. Ma. Hei. Ebu endu pime hii. Mami isn't it? Enda pime hii. Ebu pime hii. Mama. Nima hii. Hei. Hei. My daughter. Wana bila kwa smart. Sada kwa smart. Aki mama pana. Ebu nitafute kadu namba 9. Ma. Doi. Pima hii. Hii nusa kiatu original. Sule, catch, home. Ebu pima. Mami isn't it tosha. Pima kiatu. Bas. Mama doesn't it toshi. Ai, kiatu na kutosa. Ona ta mguimefika mwisho. Ai. Unajia kiatu naeza tajie baba kwa teme nayo. Ya nupi utajia busra.